JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Mambo yamekuwa moto sana leo hii tunajionea kati ya timu ya Croatia dhidi ya timu ya Canada, huku timu ya Canada ikipata goli la kuongoza katika mchezo huo. Kama haujatazama basi nenda katazame, moja kati ya mchezo bora sana kwako kuweza kuenjoy. Kama haujasubscribe pia kwenye YouTube channel yetu, subscribe, like na comment ili mradi ufurahie kile ambacho kinaendelea huko katika kombe la dunia katika nchi ya Qatar. Na kukumbusha tena hii ni JetX Online TV, muda wako mzuri zaidi kusubscribe, kufuatilia na kujua ni kipi ama ni lipi ambalo linaendelea kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Tutakometisha sana, yani ile club bao jisi kabisa. Hii ni JetX Online TV. Ciao.